Naam, huyu ni Shehnaz Sher Muhammad, mmoja katika waganga wakuu wa Kaimu, anaendesha jahazi la ufalme wa Kaimu katika mandhari nyingi sana. Katika kumbukumbu hii ya wake wa mwalimu, amewahi kushirikishwa katika mambo mengi na baadhi ya ufalme wa Kaimu katika kushauriwa. Baadhi ya wake waliolewa kupitia idhini yake, kuwa aliweza kuulizwa aolewe asiolewe au yafaa au hafai, na akawaidhinisha wengi. Ameweza kutumikia jahazi la Kaimu kama mtoto ambaye amejitolea kinafsi yake kibinafsi, na bila kushurutishwa, kuvutwa wala kurogwa wala kufanywa mambo yote mabaya. Mwenyewe kwa mapenzi yake na huruma yake na ukaribu wake na mwalimu kidamu pamoja na ushemegi, vile vile ameweza kushiriki kwenye uganga mkubwa uliorithiwa, uganga wa nyanya zake ambao ulitumika. Tunataka ushauri kupitia kwake juu ya wake za mwalimu katika hotuba ile tulioieleza na kumbukumbu zake. Tuweza kuwa pengine ameweza kuisoma nyumba ya mwalimu vilevyo, na yuweza kuitabiri na kuieleza. Matukio mengi yaliyotokea mazuri na mabaya alishirikishwa, na aliyaona na kiajua, na amehusika mno kuwapa ushauri usiku na mchana baadhi ya wake wa mwalimu na kuwapa muongozo. Na tunamtarajia kuwa mshirika wa karibu mno na Kaimu katika mambo fulani yanayodokezwa ya siri za mambo fulani. Hivyo labda tupete umwelewa juu anavyomuelewa mke mkuu wa mwalimu Ilham. Yuamuelewaje tangu amjue na mpaka kufikia sasa? Amueleze pengine ni mke wa dasturi gani, yuko namna gani, au pengine yeye katika kumuona kwake amemuona vipi? Mustakbali wa hal huwa ni mke mkubwa wa mwalimu. Je, yeye ameweza kumuona na mafanikio gani ya kufanikiwa katika ndoa yake na katika utendaji kazi wa Kaimu? Naam, Shehnaz, kama mratibu wa karibu na Kaimu, umeweza kumuona Ilham ana mafanikio gani au ana faida gani mahali hapa? Katika uliyoona, faida yake ni yapi? Ana umuhimu gani kuwekwa hapa? Amesaidia mambo gani? Au amependeza kwa watu au hakupendeza? Naam. Yasemekana umekaa naye sana na mmekuwa marafiki wa karibu kwa siku nyingi. Je, umemwona yuko na tabia gani? Ni mtu sampuli gani? Ni mtu kupenda watu, ni mkarimu, ni mcheshi. Ana busara. Ni mtu mwenye imani, ana subira. Na yeye ni muhimu. Ni muhimu kukaa hapa. Nani yeye ametoka mbali na hii kazi ya Kaimu, na iwafahamu undani. Naelewa mambo ya hapa. Ni mtu wa kupenda watu, yajikaribisha, yani yajikaribisha na watu, yajieka karibu na watu. Kwa ujumla ni mtu mwenye kupenda watu na ni mtu mzuri kiufupi. Naam, katika tabia ulizo mjua nazo, wamuona tabia gani ndio iliyokufurahisha kwake? Tabia gani ambayo wewe iona kwake huwa ya kufurahisha? Ana tabia gani nzuri kwako? Au kwa wagonjwa, au waganga, au wake wenzake? Umemsoma, tabia yake kubwa nzuri ni ipi? Kwa tabia alionayo, ni akiona wenzake kama wanketi na yepa iwenda iwakaa, yani yajihusisha na wenzake, hajieki kando kando.
rejeka na wenzake na yeye pia kama kuna mazungumzo na yeye yake. Hana tabia ya kujikaika kando kufurafura. Kasirika kasirika. Wazungumzia hilo juu ya tabia zake kwa yeye si mpweke wa kujikaa ovyo kujitenga na watu. Lakini wazungumzia kama wamjua Ilham au wazungumzia kama wamtetea rafiki yako wa tangu na tangu. Namjua Ilham. Sete rafiki yangu. Namjua vile yuko. Amewahi kufaa katika mambo mangapi? Mambo mengi sana. Kwa mfano nikiwa kama akili yangu kidogo, yani tuseme kama roho imeniingia kitu rohoni, naja kwake anipa ushauri, siwe hivi siwe hivi, kunipa ushauri mambo mazuri. Kwa hivyo amekufaa sana katika ushauri na mambo mengine. Naam. Huyu mke wa mwalimu namba 2 Nafisa, ana umuhimu gani katika nyumba hii, au umemuona anasaidia sehemu gani ya mambo? Yaani ni mstahiki wa kufaa kuwa ndani ya nyumba hii, au pengine umemuona ana ila na tabia fulani ambazo hazilingani na ufalme wa Kaimu? Kwa uhakika yu astahili kukaa hapa. Na amesaidia mambo mengi sana. Kurekebisha. Kama kuna gap mahali yeye ndio yuwaunga. Na jambo latendeka. Umemzungumzia hivyo kwa kusikia kwa watu au katika utendaji kazi wake? Nafahamu kwa uzuri. Namuona. Jambo gani zuri alilokufanya wewe katika umri wako ambalo hutolisahau? Mambo mengi sana. Kwa mfano? Kunipa ushauri pia. Na kunituliza roho. Kwa ushauri na kukutuliza roho. Naam. Mke namba 3 ambaye ni Salame, mke wa mwalimu. Veva muona ameweza kuwa mke wa kuweza kuifahi nyumba kustahili. Na je, amekutenda mangapi mema au mangapi maovu? Kwa hakika yuastahili kukaa hapa. Na hajanitenda maovu. Na kama hakukutenda wewe, je, hajatenda mtu mwingine ambaye? Hajatenda, bali ana urafiki sana na ukaribu wa kuvutia watu. Alimvutia nani ambaye wewe waweza kusema katika watu? Kwa sababu sisi tunajua wewe ni mtu ambaye umekuja mbele yake. Je, huyo ambaye alivutiwa baada ya yeye ni yupi? Mimi wa kwanza, wa pili ambao nitamtaja kwa jina Nafsi, na kwa watatu Jan. Yeye ndo amewavutia hao. Amewavuta hao. Kiurafiki na kiwewe. Ukaribu. Kurubisha. Yani anapenda kukaa na wenzake sana, sana. Na kuwa karibu. Naam. Kwa huyu mke wa 4 ambaye ni Aluia, mke wa mwalimu. Wamuona yeye kwa utendakazi wake na uratibu wake, yuastahili, na je, ana sifa gani nzuri ambazo ameweza kufanya kwako au kwa watu hapa ambao wameshuhudia, waweza kutupa istashhada, kutushuhudisha kwa kweli ni mwema? Kwa hakika ni mwema. Na yuastahili kukaa hapa, bali sina la ziada. Nitamwangalia kwa uzuri vile yuko. Sina la ziada la kusema zaidi hapo. Na furaha, naam. Hana ubaya na mtu. Una hakika? Una hakika juu ya hilo? 100%. Na ujumuiko wako uliojumuika na wake wa mwalimu, yasemekana wewe ni msiri wa mno.
yani wawafitia mengi katika matendo yao. Hili jambo limeekwa katika nukta za marohani. Ni kweli wewe ni msiri wa ndani juu yao, yani waweza kuwafichia hata aibu zao kwa marohani au makosa yao. Baadhi ya marohani wanasema kwa wewe umekuwa msiri mno wa kuwafichia mambo yao. Umeshiriki hata katika wake walioondoka, baadhi yao umeshiriki juu ya kuwafichia aila au aibu fulani juu ya utendaji kazi wa mume wao au kazi za kaimu. Ni kweli hilo jambo? Mungu yajua. Naam, kama utamshuhudia mke wa mwalimu na ubaya wote, waweza kuwa ni mtu waweza kusema uhaki kwa huyu mke ni mbaya, au waweza kuogopea shari, pengine nikimtaja ni mbaya kesho atanichukia au atanifanyia kitendo ambacho si kizuri cha kuniokea chuki au hasad. Kadiri wewe walindwa na kaimu na ufalme wake, kwa hakuna mke aweza kukudhuru kwa kauli wala kwa kitendo. Je, waweza kumshuhudisha mke huyu ni mke ana tabia mbaya juu ya mume wake au kwa watu wa panga hii waganga wa kaimu? Sijaona ubaya waliotenda. Nikiona nitakuja nitabailisa. Mandhari hii pia yanukui ikisema kuwa kutokana na uzuri ulionao, wewe huwezi kutilia fitina mke wa mwalimu. Huna tabia ya fitina. Wao umeumbwa wapenda kupatanisha watu kuliko kutetesha watu. Na hujashuhudiwa na rohani yoyote ukimtilia fitina mke yoyote wa mwalimu. Alioko sasa hata aliondoka. Kwa nini wewe uko karibu mno na wake wa mwalimu? Kitu gani cha kufanya uwe karibu mno nao zaidi kuliko mganga mwingine? Yaonekana wakati fulani unashiriki sana na mambo ya wake wa mwalimu, kama baadhi ya vyombo vya wake wa mwalimu wawavaa, baadhi ya vitu unatumia vya wake wa mwalimu, hula pia huli nje unakula pamoja na wake wa mwalimu, yani unajihisi kama huru katika nyumba yao. Kuna ushirika gani wa karibu baina yenu na wake wa mwalimu? Hawa ndio ndugu zangu, kwa sababu wao wa karibu na mimi. Sina ndugu wengine ila wao. Na uoni katika ndugu huo kuna siku wanaweza kukusaliti, pengine wakakuchukia kwa ila fulani, kwa tabia fulani? Labda wanichukie, hawako, siko karibu na wao, yani niko kando, lakini nikija karibu yao mimi ndo. Kwa hivyo waliwahi kuchukia ukiwa mbali na wao? Labda nimesema, nimetumia kitu labda. Na haya magombano baina ya maruhani na wake wa mwalimu mara kwa mara, ambao ni magombano ya kujadili kazi ya kaimu na nyumba ya mwalimu, wewe waona kweli haya maruhani wanaoyasema juu yake ya mwalimu ni mambo wanayo au ni maruhani wawasingizia? Ni maruhani wawasingizia wake wa mwalimu au ni mambo ambayo tabia fulani wanazo? Kwa hakika tabia fulani wanazo, lakini wajirekebisha, washajirekebisha. Umepata mwelekeo gani kwa wao kweli wamejirekebisha? Yani waweza kutushuhudilisha vipi kwa wewe umepeleleza ukajua kwa hawa mambo fulani wamejirekebisha? Kama mtu unaikaa ndani ya nyumba hii na unayowasoma kwa karibu, umeona marekebisho yao ni yapi? Hata umeona kweli kuna marekebisho, hakuna tena magombano baina wao na marohani? Kwa mapenzi wanaokupa na wakikuona kamali wote wakujia wakuulize, mbona uko hivyo, mbona leo uko hivi, uko sawa hivi na hivi, na mengi mengine wanakushughulikia. Wana taakhiri gani? Yani wao wana ajizi gani umezisoma, yani zinazofailisha nyumba hii au ndoa yao? Mambo gani ambayo yako chini kwa wafaa wainuke nayo? Yani tabia gani waache ili nyumba hii ipate kuinuka katika utendaji kazi wa kaimu na katika ndoa yao? Nitawahusia kwa nyote kupitia kwako na kwa wote wawe wakiswali swala, kitu muhimu, tafungua kila kitu.
Naam, hili ni kumbukumbu la mahojiano la mwelekeo wa kaimu na kazi yake pamoja na wake wa mwalimu. Baada ya kutoa hotuba na wake wa mwalimu, tumetaka kujifunza kupitia kwenu, tujue mmewaona vipi wake wa mwalimu tabia zao. Ni watu ambao wameweza kuwapokea vizuri na naishi na nyinyi kwa uzuri, wanao msaada kwenu, yani wana mwelekeo mzuri, au waona baadhi ya wake ni wazuri wengine ni wabaya, au mke gani wamuona ni mzuri zaidi wengine ni mbaya amekuonyesha ubaya, au katika tabia zao na jinsi unavyowaona waona kwa watadumu kushinda mwalimu milele mpaka mwisho, au ni watu ambao pengine kwa tabia zao wanazoziona za makosa fulani ambazo marohani mara nyingine wanazisema pengine kutatokea ikhtilafu, kwa vile wewe ni mganga wa kaimu ambaye ni katika waganga wageni ndio kuja panga hii ya Bamburi, je, waona kwa wake wa mwalimu wana mwelekeo gani? Naam. Ana mwelekeo mzuri. Naam. Sijaona ubaya wote. Naam. Wa mwelekeo mzuri ni upi? Ueleze tusikie. Umeona ni mwelekeo mzuri kwa sababu umewaona vipi na mambo gani? Hawajanionyesha mambo mabaya, yani katika nao vizuri. Walinipokea pa vizuri. Na nakaa nao vizuri. Naam. Sijaona hata kumtolea ujeuri kumisimisha jambo baya. Na kama wewe hujafanyiwa lakini mwenzako ashafanyiwa. Sasa wewe waona kwa mwelekeo huo, wewe waona weleze nini kwa uso wake wa mwalimu na kazi ya kaimu? Sijamsikia mtu yani akisema, na mtu kama namsikia basi huwa anamwangalia tu yani, kisha anasema rohoni, ah, mimi hata sijafanyiwa ubaya, wewe utasemaje hawa mabaya? Na katika hawa wake wanne wa mwalimu wote wewe wawajua? Nawajua. Wawajua vizuri? Ah. Kuna huyu anaitwa Ilham, kuna huyu anaitwa Nafisa, kuna huyu anaitwa Salami, na kuna huyu anaitwa Aluia. Wewe waona mke gani ndiye mzuri zaidi kwako ambaye mna mazoeana yake karibu sana? Yupi ambaye ndio wamuona ni rafiki yako zaidi? Salami ndio rafiki yangu zaidi. Kwa nini Salami umekuwa na urafiki wa zaidi na wewe? Kwa nini? Ah, katika mazungumzo tu na furaha zetu tu hivi. Naam. Kwa hivyo hawa wengine huwa hawana mazungumzo na furaha. Ah, wanao pia lakini si sana vile sana. Naja na mkua, tazungumza kidogo tunatoka. Na kwa nini ukabagua ukamfanya Salame ndio furaha yako? Hao wengine ukawa huwezi kufurahi nao? Nafurahi pia lakini sasa sini vile naingia mara moja na mkua natoka. Kwa vile tuomba tusikai sana hapa ndani tutoke nje. Si tukaitu. Kwani hata urafiki ulipokuwa umeshika makali na Salame, kwani wewe waona ulimpata wapi? Wapi ndio makutana hata hapa ndani wa mpe muda kukaa sana? Wakutana naye wapi ili ndio makaa sana? Kwani hapa chumbani hawa wengine wao huwezi kuwapata? Ah, ni hapa hapa. Ni hapa hapa ndio nampata hapa. Basi mbona kwa hawa wengine ulipata nafasi, kwa Salame, kwa Salame ulipata nafasi, kwa hawa wengine hukupata nafasi hiyo? Au wao wengine hata kujeka mbali mbali au pengine wana yote. Eh? Au wana majukumu au ni vipi? Na wako busy saa yote. Wako busy ndio ikawa ukampata Salame ambaye yuko free. Salame yuko free ndio ukampata. Yuko fani yani sana. Yuko fani. Fani neno la maanisha nini? Furaha yani sana. Yaani ndio katika wake wa mwalimu ambaye yuko na yuacheka na watu. Sana Yuko yuajieka huru na kila mtu. Naam. Na we Ilham pia yuajaribu sana pia. Eh. Kwa hivyo umesema kwa namba 1 ni Salame. Namba 2 ni Ilham. Ilham na Nafisa pia. Nafisa namba 3. Naam, na huyo wa 4 ni bado yani wajaribu sasa yani. Kwa hivyo bado hajaingia katika mwelekeo wetu. Hajaingia sana. Itabidi apate nafasi ya kujifunza mengi. Na wewe kama mganga wa kaimu ambaye ni hapa Bamburi, waweza kumuelimisha nini ili awe kama wenzake? Kitu gani unaweza kumuita kama mama mtu mzima ambaye una mtoto kushinda yeye? Au vile vile ni mganga wa kaimu na vile vile mtu umepitia dunia katika mambo mengi.
ya ndoa na mambo mengi. Waweza kumfunza vipi ili awe kama mfano wa wenzake? Naweza kumweka chini nikamwambia, yani akija mgeni uwe na furaha naye, na watu wa hapa pia uwe na furaha, yani uonekane kama we hali nzio vile walivali. Na hiyo haiwezekani kwa sasa yote, yani wewe uko kimya kimya, yani umempeleleza yuko kimya sana. Na hiyo haiwezekani pengine kwa ule ugeni wake alionao, pengine ndio hajazoea mambo mengi. Haiwezekana hivyo pengine kwa vile hajazoea. Si roho mbaya. Una hakika? Hajanifanyia mimi ubaya bado. Tumkuana vizuri. Na hawa wake wa mwalimu wanakupa nafasi gani hamu ya kuja mahali hapa wewe? Yaani wanachangia jambo gani ambalo likufanya wewe una hamu juu ya wao kuja hapa? Ukajisikia saa nyingine waje kwa ajili ya wao, si kwa ajili ya Kaimu au kazi ya Kaimu. Yaani mahaba gani wamekupa ambao waweza ukaja kwa ajili ya wao? Yaani naye tu mwenyewe, yaani napapenda tu yani mahaba mahali pia. Naam, huwapendi wao. Napenda wote, yani nawapenda nyote. Paka Kaimu, mwalimu, wote napenda. Naipenda kwa ufupi nyumba hii, naipenda yote. Mpaka hawa kwa mwalimu. Wote. Wasia wako na wapa kama watoto wako. Umezaa pia una watoto wa kike. Na wameolewa, wamekuwa wengine wamezaa. Wawapa wasia gani kama wake wa mwalimu ili waongokewe na jahazi hili la maisha yao? Mimi nawahusia kwamba wawe na subira. Wakae hapa kwa mwalimu. Na iwapo wenyewe watakuwa hawataki, wamechoka kuwa na subra, mboni wape ushauri wa subra? Na mtu subra ni yeye mwenyewe. Kwa nini uambie wasubiri wakati pengine watakuwa wamechoka na kusubiri na mazito na maudhiko yaliyokuwa ndani ya nyumba hii? Kuna mitihani mingi yapitika, lakini sasa lazima wao wajikaze, wawe na moyo wa kusubiri. Tumeona katika baadhi ya wake wa mwalimu wengine hawana moyo na hawana subra. Wakifikwa na mitihani ya nyumba hii, mara moja wanakuwa wakali au wanakuwa na unyonge, au pengine wako tayari hata kuhama, kutamani kwenda nyumba kando na hii. Wewe katika jambo hilo walizungumza vipi? Hata wasitamani mambo kama haya ya kwenda zao, wakae hapa. Maana ke mimi pia nina mitihani hiyo kwangu. Mume wangu hana hata kazi sasa hivi. Na mimi mwenye pia nina subra hivyo hivyo. Akitoka asubuhi watoka, akija nkuja na shilingi 100 tu. Haya. Nasemaje mimi? Na nina mtu wa kule na kuja ndani ya nyumba kwetu. Sijali maneno ya mtu yoyote, yana mamangu na ndugu zangu. Na ninaye ndani ya nyumba. Sasa ni subra, wasubiri. Hapa sioni kama kuna mazito wala tunubaya wote. Hujaona kama wake wa mwalimu akabiliwa na hali nzito? Yaani wako kwenye shida. Umehakikisha vipi kama hakuna shida? Yaani umeweza kusoma vipi ukajua hapa hakuna shida? Umeona mangapi mazuri? Mazuri hapa mimi naona wakaa vizuri. Ukiwa kiko, ukiwa hakuna, ukiwa kiko, wakikwambia wewe nataka kitu fulani, huwa wawapa. Nataka kitu fulani wa mtu wampa. Umeshuhudia wewe mimi nikiwapa? Sijashuhudia, lakini yani katika nasikia maneno hapo. Wasikia kwa nani? Nasikia tu Mungu. Amba hawana shida hawa, mwalimu mwenye ana imani. Na kikuangalia una imani kweli, si? Wakitakacho wapewa. Sasa mtu atakoi waondoka kwa kazi gani ya? Subra tu. Na kipi ambacho kitawawezesha wao waweze kuwa karibu zaidi na wewe, mtu kama wewe ambaye ni mganga wa Kaimu au pengine ni mgonjwa wa Kaimu? Mimi labda niwe nikija hapa, si nikiwa advice. Mbona hapa tuna watu wazima wengi, mboni hawatumii nafasi kama hiyo kuadvise kuja kuwa karibu na wao, bali tuwaona baadhi yao wamechoshwa na wao, yani wameona kuwa hawa ni watu ambao
wako bali na sisi. Wewe utachukua nafasi gani wa advise uwe karibu nao, utatumia njia gani? Tafute siku moja nije kae nao nije waeleze, waelimishe. Na umewahi kuona jambo baya kwao lolote, yani ubaya wote ambao washafanyia mtu hapo? Umewahi kushuhudia ubaya na yote ambao pengine mtu ameshafanyia ubaya na wao, kama wake wa mwalimu hapa ndani nyuma? Bado si ya. Hujawahi kabisa? Naam, tulikuwa na mahojiano ya elimu juu ya wake wa mwalimu na nyumba hii. Wameweza kuelimishwa na kuelezwa mengi. Tukataka shuhuda ya mwelekeo mahojiano na wao. Baada ya kushindwa kujieleza, tumepata mwongozo wa kutafuta waganga wa kaimu waliokaa kwa muda na wao au kwa muda mrefu katika hii nyumba. Wamesoma mengi, wamepitia mengi, wamejua mengi. Baada ya kuhoji baadhi ya waganga wageni na wenyeji, tumekuja tena kwako wewe kama Mama Mariam, ambaye umekaa sana katika nyumba hii, umetumikia uganga wa kaimu na umekaa nao baadhi ya wengine ambao hata hawapo, wamewachwa. Na hao walioko, waona mwelekeo wa wake walioko ndani ya nyumba hii hivi sasa ni mwelekeo wa sampuli gani? Ni wa kudumu au ni mwelekeo wa kupita njia kama ulivyopita mwingine? Naam. Sema kweli, mimi naona mwelekeo wao ni mzuri, na mimi nategemea, naona wani wa kudumu. Wakimaliwa hawa ni wa kudumu. Umethibitisha vipi kuhudumisha kuwa watadumu? Umethibitisha kwa alama gani? Nikiwaona naona wametulia, siwaoni wakiwa na zile papara papara nyingi kama wale wengine waliotoka. Kama sijui zaidi ya Mungu, lakini kimimi naona wako sawa. Naam, katika hawa wake wa mwalimu wanne, wao wajua vizuri, si ndio? Walioko hivi sasa, wewe mke gani umeona ni mzuri zaidi kwako kuliko mwingine? Yupi ambaye amekuonyesha imani ya hali ya juu sana, ambaye wampenda sana ndani ya roho yako? Yaani amekuonyesha baadhi ya mambo ya kiimani ambayo wewe wamuona ni mtu mzuri kwako. Sema kweli. Utakozesha Mungu. Sema kweli, wote si wabaya. Wote mimi nawapenda. Ndiyo, hawawezi kuwa wote si wazuri wala sio wabaya, tukubali. Lakini yupi amezidi ameazidi wenzake kwako? Yupi wamuona wewe umekurubiana naye sana, yani mwaweza kushirikiana kwa karibu? Hata mambo fulani uwezi wote kuwashauri, lakini kuna mwingine waweza kumshauri au waweza kukaa naye ukazungumza naye private. Ni mke gani ambaye waona uko karibu naye sana? Amekutia imani sana? Au wampenda zaidi? Ndoa niko naye karibu sana ni Ilham. Sana ndoa yake. Na kwa nini ewe Ilham yuko karibu na wewe kuliko hao wengine? Kwa nini? Nilijipata tu niko hivyo, yani nimekuwa naye karibu. Ndio, kwa taratibu gani yani, kwa amekufanyia yapi mazuri hata awe yuko karibu na wewe? Lazima kuna mambo amekuridhisha nayo. Ukaweza kumuona kwa ni mtu mko karibu sana. Ili wengine nao pia wapate funzo kupitia kwa Ilham. Kwa Ilham alikuwa na jambo fulani amekufanya zuri, ndipo wewe ulipokuwa karibu na yeye. Na wao wajifunze. Hajajifanyia lolote zuri, lakini nikiwa vile natatizika. Sasa namwenda namuelezea. Kisha anaendelea nitakulea, anaelezea kufanya hivi kwa hivi. Sasa ndio hivyo, lakini si eti kuna jambo eti amenifanyia eti kwamba nile tu kushauriana. Naam, na kwa nini umuamini yeye ushauriane na yeye na wakati wake ni wanne? Wote nawapenda, lakini sasa nimejipata tu niko karibu sana na yeye.
Afu wajua Ilham pia ni mtu amekaa sana, yani hapa nino pangani, sana yeye waelewa sana, yani zaidi, sawa mie, nipata niko karibu na yeye. Naam. Baadhi ya wagonjwa wamenukuu wakisema kuwa wake wa mwalimu hawa walioko wametosha, yani wote ni wazuri, si kama ile timu iliyoondoka. Wewe wasema kama wasemavyo wao, au pengine labda ni mapenzi tu ya watu wanaowapenda hivi sasa wake wa mwalimu? Wewe waona, ukiona hilo ni jambo la busara kuwa hawa ni wake ilio timu iliyokamilika ambao ni wazuri, au labda pengine ni maneno wenyewe wasema tu kulingana na uliyopitia hapa na kuyaona usiku na mchana? Mimi naona wamekamilika, na wala sitaraji kuona tena eti kuna mfarakano kati ya yenu na wao. Mimi naomba Mungu wabaki hivyo hivyo, sitaki tena kuona eti mmoja ametoka sio mwingine ana matatizo gani sijui. Maana mimi wakiwa hivi wanne, mimi huwa nawazoea, na pale anapoondoka mmoja mimi husikia kidogo, na yani kama mbaya katika, yani kumekuwa na upungufu fulani. Sasa mimi upenda nikiwaona vile wako pamoja, na hivi mimi naona na ninavyoona naona kama wote wako sawa. Sitaraji kuona kama kuna mwingine ataondoka kwa hivi sasa. Na ikiwa wewe pengine waona hivyo, sisi hatuoni hivyo. Wewe kwa mwelekeo wa uganga wako, na sisi kwa mwelekeo wa darubini ya kaimu, utaona kunao muondoko. Wewe waona pengine katika hao wanne wa kuondoka ni nani? Siwezi sijui hapo. Hapo huwezi kupafumbua? Hapo siwezi kupafumbua. Na kama pia nitathibitisha ni upande wako, niseme mimi naona hawa nne si wa kuondoka, wewe waona nitakuwa nasema kauli ya kweli ambayo hata Mungu na mtume wake na kaimu waikubali kulingana na tabia zao hawa na desturi zao. Mchana na usiku pengine mwa kushuhudia malumbano baina yetu sisi na wao, au maudhiko, saa nyingine wanatufanyia maudhiko kiasi kwamba tunajitenga na wao au tuwakasirika. Mke wa mwalimu anaweza kufanya stizai ya wazi kabisa au udhiko la lazima kutumia mdomo wake au kitendo chake, kisha akakwambia nilijua utaudhika. Je, wewe waona kuwa itakuwa hayo hayaathiri ndoa zao? Pande mwingine ataathiri, lakini sasa ndioko mimi naomba wajirekebishe kuondoa matatizo kama hayo madogo madogo ya kuwafanya kwamba ndoa zao zivunjike. Okay, jambo kama hilo si la kufanya mke achike, ni kujirekebisha. Wewe kwa upande wako washuhudia kuwa wao ni wake wazuri, si ndio? Sisi kwa upande wetu tutashuhudia kama Ilham si mke mzuri, ana mambo ambayo hufanya na akajithibitisha kwa yesi mzuri. Kama Nafisa si mke mzuri, ana mambo huo yuwafanya akajithibitisha kwa yesi mke mzuri. Salame si mke mzuri, ana mambo huo yuwafanya akajithibitisha yesi mke mzuri. Aluia si mke mzuri, ana mambo huo yuwafanya akajithibitisha yesi mke mzuri. Sasa wewe watupa mwongozo gani ili tupate mke mzuri? Ni wazuri kwa ni ile tu wajirekebishe, narudi pale pale wajirekebishe. Alafu mimi nasema binadamu yote akosi kasoro, lazima kama sisi wake lazima. Okay, mbona kasoro hizo ziko tu kwa mume, haziko kwenye mambo yao binafsi? Katika mambo yao wako sawa, hawana kasoro. Kwa nini kasoro kwa mume tu peke yake? Basi ndio warekebishe. Yaani tuseme waweza kumwona mke, waweza kumudhi mume wake, lakini hawezi kumudhi mamake. Mbona au ndugu yake au anti yake au atajipendekeza akifika kwao au kwa mtu wake na atakuwa mnyenyekevu, lakini kwa mume atamjibu neno analotaka kulitoa kwenye kifua chake au kwenye ulimi wake, kitu ambacho hakipendezi. Wewe waona kuwa hapo
kuna wema au kuna uzuri wakati mke ulimi wake ushathubutu kumtamkia mume hata kama neno moja baya. Na Qur'ani yasema na hadithi kwa mke mwema ni yule ambaye ameudhibiti ulimi wake juu ya mume wake. Hapo kwenda ifai kwa kuulizana na mume. Kulingana tena na hapa vile kuna madarasa ya mara kwa mara. Yaelimisha ya wao na kuelimisha na sisi. Hata sisi ambao tuko kwenye ndoa wakati nilipokuwa nilipokuja hapa niliposikia mawaidha kidogo pia mimi alinipatia mwelekeo fulani. Sasa na vile hapa kuna madrasa mara kwa mara wafanywa darasa hili tuanze mambo ya mtume, mambo ya kusumume. Sasa hata kama mimi pia naweza kwenda kumwelimisha pia na mtoto wangu nikamwambia jinsi ya kushinda mume. Sasa sioni kwa nini wao hawaelimiki. Na kwa nini wafuate mwongozo ulio sawa? Wajirekebishe kuanzia na sasa, wasio watu wa kujibizana kushindana na mume. Kila analoambiwa awe chini ya mume. Kimimi mwenyewe nimeelimika sana, hata niishia hapa kwa Ipanga nipate elimu nyingi, hata pia naweza kuwa na msichana yote nikamuelimisha. Sasa sielewi kwa nini wao hawaelimiki. Nikapata mume, hata kama sasa mimi sasa najua jinsi mume nitaishi naye kitaleze elimu ziko hapa, lakini sasa sijui tatizo lao liko wapi. Ni wasa warekebishe wabaki kwenye ndoa zao. Ya baada ya kila siku mwalimu kwenda kuwa mke huyu, kuleta mke huyu mpaka lini? Waende watulie, mwalimu aweze kunyosha mambo yake akiwa wakiwa pamoja. Si mara ndo aleta huyu, akileta huyu mara huyu hayuko sawa. Sasa itakuwa kubadilisha au kuleta huyu kila siku, itakuwa mpaka lini? Ni wao wajirekebishe, mimi nawaomba wajirekebishe kuanzia na leo. Na kwa nini wasema kuwa akiondoka mmoja wa huzunika wakati wewe kumbe wajua kama huwa ni kutojirekebisha kwake? Kwa nini wamhuzunikia mtu ambaye amejiharibia mwenyewe? Kwa sababu pia mimi wana kabla mtu hajaondoka hapa, sasa mimi pia umshauri, kaambia usiondoke, ishi vizuri na mume wako. Ukiondoka mimi nitasikia vibaya, nishakuzoea. Maanake mimi kusema kweli, nikiwa na tatizo yoyote hapa mimi naweza mfesi, kawaambia mimi niko hivi. Sasa mmoja mimi akiondoka vile msikia bafu, mimi waona vile unyoa nkan kama mandugu. Si kama eti vile wake wengine wataolewa ni wakiweza, lakini mmoja hata kama yuko mbali na mwenzake mbali, lakini bado wako na ile fitna zaendelea. Sasa mimi naona kwa pamoja nyumba moja. Sasa mimi naona na wazoea sana, alafu nawapenda vile wenyewe vile waishi. Sasa ndio vile mimi wanaozika, afu tukiishia hapa pamoja tuishi kama tumeishi familia moja. Sasa kama vile umeishika katika nyumba familia moja, alafu mwenzenu kwa mfano kwa bahati mbaya afu. Sasa ile kuondoka vile pia huwa bado yanitia huzuni. Haja kufa lakini huwa yanihuzunisha. Sasa huwa tumeishi kwa moja, tumejenga undugu. Kisha baadaye mwenzetu atuambia, ah, basi mimi naondoka. Sasa ni wasipende yani. Ndio sababu pia mbona sasa ile namshauri mtu kaa usiondoke. Kazi nzuri, hakuna mapazuri kama hapa. Utatoka hapo utapata utaanza kujuta. Ukipata mume mwingine huko nje utaanza kujuta na utatamani hapo. Sasa tulia hapa hapo, sio ndoto. Sasa vile mtu mwenye taarifa kama wewe, jali basi ni mwenyewe. Kisha tuondoka. Kinu asipendi. Niwa nawazoea sana. Na wewe waona wameshiriki katika mambo gani ya kuinua hii Panga jina juu? Mambo gani waweza kuthibitisha kwa wao wameshiriki, ndio maana kwa ajili ya wao hili jina la Panga limeinuka? Tukimoja katika kuinua hili jina la Panga ni vile kwanza wanaishi pamoja, nyumba moja. Alafu naona wenyewe pia wako na ushirikiano na wagonjwa. Wapenda wagonjwa. Alafu hawana ujeuri. Hakuna yote atasema mjeuri, atamjibu mgonjwa vibaya. Watu wazungumza na wagonjwa. Una hakika katika wao hakuna ambaye mjeuri? Kadi wewe athibitisha hilo, si tuathibitisha wako majeuri. Wewe kwako athibitisha hakuna jeuri. Una hakika juu ya hilo lisemaje? Kimimi sijaona kana jeuri. Mimi naona washirikia vizuri. Kwa hivyo wao hawana jeuri kwa wagonjwa, lakini wana jeuri kwa mume wao.
Unajua sana kwa mume wao ni unua mko nao chumbani. Unua niko nje. Sawa sijui yale ambayo yako huko ndani. Sasa ndo mimi nasema kama kuna jeuri fulani zinaendelea hapa ndani, waache hizo jeuri. Na kama hawawezi kuacha, wewe utakuwa una lazima gani wao waache hata ikifika wakiwacho wewe wahuzunika? Kwa nini wasiwaache? Kwa nini wao ni watoto wadogo? Washakuwa watu wazima hawa. Sasa hii hata wakichochota watu ambao atakuwa waelewa ni watoto wao, basi sasa wana ni wadogo ndio watu pengine ukimwambia ndio haelewi kwa sasa hivi. Sasa washakuwa ni watu wazima, sasa hivi wana watoto, kwa nini wawe na hizo jeuri? Wewe waona kitu gani cha wasumbua? Kwa sababu neno la kuacha wao wenyewe utamka. Huja mtu akasema kuanzia leo mimi nimewaacha tabia zote. Mume wangu, sitokuudhi, sitokuharibia, sitokukasirisha, sitofanya jambo utaki. Na zitapita siku mbili na tatu baadaye mtu atarejelea. Wewe waona kuna tabia gani ambayo yaweza kuwazuia wao kweli wakawa kweli, wakawaacha hilo jambo la kumudhi mume? Ni juzi tu usiku waliweza kumudhi mume wao watatu kwa pamoja. Alisalimika ni mmoja ambaye hakuweza kutia mdomo wake. Alizuia mdomo wake. Kwa watatu waliweza kuagiu na mume juu ya kauli fulani ya kitandani. Kwa siku zao zimeondolewa za kulala na mume ziregeshwe. Kwa hivyo kama ziregeshwe, walileta majadiliano ya kuonyesha hasira zao na nini zao. Kadiri ya majadiliano yale ilikuwa washindana na amri mbili. Amri ya kwanza ni ya mume ambayo ilikuwa mume ni mgonjwa, yatumia madawa kwa kile fulani cha kushirikiana na wao walale naye pamoja. Ikiwa kuna uzito wote ukabili pamoja. Isiwe ni mmoja alafu mwingine akose haki. Aisiwe ni akapata msaada mtu mmoja ambao hautoshelezi mwili wa mwalimu kwa wote. Vile vile wameweza kukauliana, yani kushindana na kauli ya Kaimu. Kwa Kaimu ndo aliondoa hiyo siku na ndo anairegesha. Kwa kadari hiyo walisema kwa nini tumfanywe. Hawakuweza kusema tutasubiri, tuajua hilo njambo la kawaida. Lazima mwisho mwalimu aregee kwenye nyumba za wake zake. Kwa hivyo tuajua huu mwelekeo huko. Sisi tuajua tutakuwa na subra kipindi kitakachokuwa, kwa sababu hicho ni kipindi cha kupita. Kwa nini waliweza kuungana? Badala ya kwa mmoja ndo alikuwa msemaji, wakaingia na wapili akamuunga ule mwenzake na watatu akamuunga. Wewe waona kwa makadirio kama hayo, kwa nini wao watahusika katika kosa moja kwa watu wanne au watatu akosikane mmoja kwa bahati ya usingizi? Naam. Kwa nini wanashindana na amri za Kaimu na za mume? Kulingana na hicho kitendo alichofanya ni makosa. Hata si waganga huko nje tumeshuhudia mwalimu akiwa ni mgonjwa. Sasa kama mwalimu ni mgonjwa, haisi kulala na mke. Kwa sababu hana utakuwa hana nguvu. Cha kwanza yatumia dawa. Lingana na vile mwalimu saa yote anapumu. Pumu huwa ni kitu kizito katika mwili. Kwanza nguvu zenyewe hakuna ukiwa na ile pumu. Mimi ni mmoja wao wanaugua pumu. Sasa najua kwa ile pumu hata nguvu zenyewe mtu kakuwa nazo. Sasa walikuwa wafaa wamwelewe mwalimu kwamba ni mgonjwa. Wamuuguze mpaka wahakikishe amekuwa sawa. Hata tena wampe hata muda, hata kama wakimwona amepoa, wampe muda tena, wamwambie tunakupatia kama kiasi cha mwezi tukuangalia bado hali yako. Labda sasa ikifika mwezi ambao utakaofuatia wa pili, ndio sasa waambie sasa tuwaone uko sawa, sasa mume wetu ni vipi siku zetu. Walikuwa wafai kukuvamia tu au kumvamia mwalimu mara moja kwa na kwanza kumdai siku zao bila kujua hali yako yake imefikia wapi. Walikuwa wafaa kwanza watulie kwanza. Maana yake mwalimu ameumwa sana muda mrefu. Haizi kuenuka kama hivi leo amelala vizuri, tayari ndio aingie chumbani na mke wake. Kwa hivyo wewe umeshuhudia mwalimu kuugua kwake kwa kipindi kirefu cha kilichopita. Na lile aliyougua mwalimu wewe huwa walijua kama lina uzito gani. Na uzito sana. Haiwezi kuwa ni Kaimu amewadhulumu. Hata mtu anaweza kata roho hapo popo kwa kitanda. Pumu ni mbama, haka hata sangiru wakata zile pumzi kabisa. Wafanya kutafuta zile hewa zile. Sasa wendo lale, mwalimu alale na mke pale, akatero itakuwa kuna faida gani. Paka kwanza unyo wakaya umwagali, wajua ile pumu ni kitu kizito. Wao hawakusema swala la kulala kwa lazima walalile, la walitaka tu siku. Hata kama mwalimu hata tulala na sisi kutuingilia, lakini tulale tu kitandani kila mtu na siku yake. Je, wewe waona kwa hili si jambo zito hivyo, lakini kwa nini Kaimu alilizuia? Yeza kuwa Kaimu pengine ame bust mahusiano ya mwalimu na wake zake, amezuia, kwa hivyo amefanya kosa. Hapo hatuwezi tukaingilia kazi ya Kaimu. Kaimu ni waelewa zaidi kwa nini alifanya hivyo.
Sasa ni watu walikuwa wawe na subra. Paka hata kama nikufuatilia, hata kama nikuja kuuliza waulize tu kwa upole. Waulize hizi siku zetu labda mpaka lini, kwa muda gani, kwa utaratibu lakini si ile kwa fujo ya kukasirika. Moja katika sheria za wake wa mwalimu ni kulinda mali ya kaimu pamoja na mali ya mwalimu. Wewe waona anastahili kuadhibiwa namna gani mke ambaye hakulinda haki hizo mbili? Yaani hakumlindia kaimu haki zake za vyombo vyake vya kazi na nyumba hii kama mke wa mwalimu au mganga wake, na vile vile hakulinda mali ya mwalimu, vitu vinavyomhusu mwalimu kama watoto wake, vyombo vilivyoko ndani ya nyumba, pamoja na vitu ambavyo anakabidhiwa kama dhamana ya kaimu kwa mwalimu. Yaani kama kuna wengine walikabidhiwa pete ambao wamepoteza, wewe waona adhabu gani inastahili kupewa mtu ambaye halindi mali ya mume? Hapo kwa adhabu mimi siwezi kuingilia. Maana ke mwenye hivyo vitu yuko. Sasa mwenye ndo anajua ataadhibu vipi. Kama ni watoto na mwalimu, mwalimu mwenye atajua ataadhibu vipi vipi au kiganga kaimu mwenye ni ndio ada bibi ama atatoa ada ya nini, atatoza ada ya nini? Hapo mimi siwezi ingilia zaidi. Na wewe kama mama Mariam, mwelekeo wa mafanikio wa panga hii umeyaona yamefikia asilimia ngapi? Yaani tangu uwe paka sasa, umeona jamii ngapi imepata manufaa au wamepata hasara? Zaidi ni manufaa au ni hasara? Zaidi ni manufaa. Manufaa yapi ambayo wewe waona jamii imepata? Naona watu wafanikiwa katika mambo yao, kama ni kazi watu wanapata kazi, kama ni magonjwa naona wagonjwa wapoa. Manake baadhi ya wake wa mwalimu waliondoka wasema hakufanikiwa ndio akaondoka, pia ni sababu iliyochangia. Wewe wasema kuna manufaa. Umeona manufaa yapi ya ziada ambayo waona hayakuwa ni sababu ya wao kuondokea? Hivi sasa naona kila kitu kikata patama tutangazia kuna manufaa fulani, kama chama hiki cha NAPEPA naona tayari ni chama kimeshaingia juu. Mwalimu kupewa hivi vyeo vya kusimamia pia iko chama, pia hayo ni manufaa nimeona. Kwa hiyo manufaa yapo, niendelea na tutazidi kupata zaidi manufaa. Wao tu ndo waliona kwamba hakuna manufaa mpaka itaporomoka, lakini panga ndo inazidi kuendelea mbele. Wewe ni mmoja katika mama wa panga hii unaolea. Hawa si watoto wako wa kwa mwalimu kwanza. Lakini waishi na uvipi ili kuthibitisha wao wasiwe na unyonge wa kujua kwa wewe hata kama hukuwazaa, lakini huwabagui na ule mzaa, yani wawaeka sawa. Utajifakhiri vipi kwa wewe umeishi nao kama uliowazaa? Hawa kwa mwalimu. Kulingana na vile yani tumeishi nao muda mrefu, mi naona tunaishi nao kama saa kama vile tu watoto wangu. Saa ingine tukakaa tukapiga tu stori zetu, tukazungumza, mtu akiwa pengine ataka kunituma iwanituma, sikate kumtumikia. Yani wanaishi nao vizuri, mpaka hata saa zingine naona kama wale watoto wangu pia niko nao hapa karibu. Yaani wasioni tofauti yoyote kuishi na wao. Kwa tu sawa, yaani sioni mno yoyote. Naishi kwa furaha, na wenyewe tuishije kwa furaha. Tuwafanya na jokes. Kama vile vile natafanya dogo jokes, na wapia nafanya na jokes ya zingine vipo, na wenyewe pia. Kwa zata wenyewe wanyoni mi kama ni mkubwa, wenyewe tutakini unaona kama mi marika ya. Wakanifanya pia jokes. Sawa, sioni mno yoyote. Naishi vizuri. Hata saa hilo waonye usema hapa, si vile tunaishi hapa vile pamoja, mmoja wetu kwa bahati mbaya aondoke, tutahuzunika sana, sijui nyumba tutaishi vipi. Wenye huwa wasema hivyo, sababu ni tunaishi kwa mapenzi makubwa.
Mmoja akiondoka kidogo, hata kama ameenda tu kama ni town, ndugu ana nyumba pia imebadilika. Au pia sasa kiniona mimi pia siko, pia ndio ananiambia ah, leo nyumba ilikuwa imeboresha leo. Leo kwa huko. Sasa kama baba wao amenizoea lakini wazoe. Na katika wake wa mwalimu yupi ambaye ndiye anayejali watu au anayependwa na watu wengi kwa sasa? Hao walio. Hapo bado sijaangalia. Ninaona kama watoko kwa sawa. Tuseme kama hawa sana wakina waliozoeleka watatu kwa muda mrefu. Yeah. Sana mimi naona wako ndio sana. Yaani wako pande zote. Dogo la nani wewe? Mm. Mama bila bado anaingia, lakini bado naye pia Ramana iwajaribu. Ramana sasa wageni wakiingia wakaribisha vizuri. Dawa salimia iwakaribisha, karibuni kaeni nao. Sasa hata bado sijachukua vizuri yani. Lakini naona wote wako. Wadala wako tu wako safi. Na wewe waona kuna makadirio ya huyu wanne aliingia kuwafikia wenzake? Kitabia na kivitendo na kusikiza mambo ya nyumba hii na kuyasoma na kuyakubali. Waona kuna uwezekano wa jambo kama hilo, yani kwa amechaguliwa yuko sawa, au waona kuna umomonyoko kama ulivyokuwa nyuma? Inshallah naona iwaja sawa. Naona atalingana na wenzake. Kwa kipimo gani? Sasa katika sasa hivi ile bado ni mgeni wenzake pia wanamwambia hapa hivi tu atakayokuwa tufanya hivi tu hivi. Salamona na yeye yuwafuata vile vile. Shana Mungu atamuongoza na yeye atakuwa sawa wenzake. Sisi tumeona Ilham ana sifa moja ya utulivu wa nyumba yake, mume wake na watoto wake. Hiyo ni kitu, ni sifa ambayo tumeona hakuna katika baadhi ya wanawake. Vile vile tukasoma kwa Nafisa ana sifa moja ya utendaji kazi juu ya kumshughulikia mume wake bila kuchoka. Yaani yuapika kwa bidii, yuatengeza mambo kwa bidii ili mume afurahi. Vile vile tumemwona Salame ana ustaarabu wa kumlea na kumbembeleza mume katika mambo fulani, akiwa amekusudia kumweka mume katika hali ya furaha na uzuri. Tumesoma kwake. Vile vile tumesoma kwa mami ambaye ni mke wa mwisho wa mwalimu, ana tabia ya kumpenda mume wake kwa kumuombea maombi mazuri. Yaani dua zake usiku na asubuhi kwenye simu ya mume wake zaingia, kitakia mazuri ya mafanikio ya riziki na kazi na utendaji kazi mzuri. Kwa hivyo katika hizi tabia chache ambazo tumezikadiri kuzitaja, kwa machache haya ambayo tumeyaeleza kwa tumewaona wako hivyo, sisi tuwaona kwa waendapo ni mbali, watokako ni karibu. Je, wao semaje? Kipa anafanya kila mmoja iko sawa. Ndio hivyo inavyotakikana yani. Sasa kama kumbulia mume hivyo ni sawa. Na waona ni njia gani nzuri ya kuadhibu wake wa mwalimu anapokosea uganga wa kaimu? Pengine kwa kuwekewa vizuizi vya kunyimwa matumizi ya kaimu, yani shilingi ya kaimu ya mkoba isiingie kwao, au pengine kwa kupigwa adhabu za kutumiwa rohani kuadhibiwa mke wa mwalimu, au pengine mke wa mwalimu kutiwa ugonjwa na kaimu, mtihani wa maradhi fulani ya kumdhalilisha. Wewe waona adhabu gani ndio inastahili zaidi kwa wake wa mwalimu anapomwendea kaimu kinyume? Manake wao wameweka katika toa mbili. Toa ya kwanza ni kumlindia kaimu kazi yake, na ya pili kutui mume wao. Je, wewe waona kama ile kinyume na hivyo, adhabu gani ndio inastahili zaidi kwao? Na kwa upande wa adhabu hapo sasa, mwenye mwalimu ama kaimu ajua ile adhabu anaweza kwa adhabu. Siwezi sema ni adhabu gani anastahili, wanawachia wenyewe yani wawatetea kwa ufupi.
watetea lakini kwa adhabu hapo zaidi kaibu. Kwa pamoja na mwalimu wao ndio wenyewe wanajua wanaweza kwa adhabu gani ambayo itaweza kumpa uchungu zaidi. Naam, huu ni mtandao wa mahojiano katika ufalme wa Kaimu kwa miliki za uganga wake na watu wa mwalimu pamoja na mwalimu. Wewe kama mzee Ali au mzee wa mtaa ambaye umefika katika kuhudumiwa mali hapa, umeona manufaa gani ya ziada mali kama hapa? Mafanikio uliopata au uliyaona, ni mafanikio gani ambayo waweza kuyaeleza kwa jamii ili waweze kuelewa kwa wao manufaika au umeona manufaa? Kusema kweli, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka niji hapa, nimekuja na mtoto wangu ambaye alikuwa ni mgonjwa, nikamleta hapa na akaanza kushughulikiwa. Mimi mwenyewe pia nimekuja, sikuja kwamba mimi ni mgonjwa, lakini pia kumbe na mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mgonjwa. Nikashughulikiwa na mtoto wangu na mpaka dakika hii ya sasa nashukuru sana tena sana. Ingawa mtoto wangu hajapoa, lakini kuna dalili nzuri ambayo nimeiona mpaka dakika hii ya sasa. Nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie na nina imani kwamba atapoa mtoto wangu. Naam, kwa hivyo baada ya kunufaika kwa mali kama hapa, watu gani zaidi wamechangia wewe unufaike mali kama hapa? Kwa kusema kweli, hata mke wangu pia alipokuwa ameona ile maendeleo yangu ambayo naendelea nayo hapa, pia yeye amefurahia na pia akawa atakuja mali kama hapa aweze pia kusaidia. Na pia washughulikiwa. Na wengineo pia ambao naokutana nao na nawaelezea pia, nao wanakubali, wananifuata, wanakuja paka hapa pia kwa tiba ambayo tuko nayo. Umeweza kutambua umuhimu wa wake wa mwalimu ndani ya nyumba hii? Kwako kwao kunasaidia, kuna manufaa au hakuna manufaa yoyote? Kusema kweli, kuhusu wake wa mwalimu, mimi sijaona ubaya wote, na alhamdulillah wote wananiheshimu kama mzee wa hapa, na haja kwa mwalimu pamoja na wao kushirikiana nao pia kwa shughuli za hapa, sijaona kama kuna shida yote baina mimi na wao, na wamenipokea vizuri na kasema tutamkuana vizuri bila matatizo yote. Kwa hivyo wewe hujashuhudia mke wote kwa ubaya wowote kwako au kwa mwingine? Sijaona au kusikia watu wakizungumza. Mimi kwa kusema kweli sijaona ubaya wote mke mwalimu, wala sijamsikia mtu yote akisema kama mke mwalimu ana matatizo yote. Naweza kusema jambo ambalo nimeliona na jambo ambalo nimelishuhudia, lakini kwa sijalishuhudia jambo wala sijaliona siwezi kusema. Kwa hivyo wewe umeona utakaso kwa wake wa mwalimu, kwa sababu kuna ikhtilaf katika baina wake wa mwalimu na waganga wa Kaimu. Inasemekana kuna baadhi ya waganga wa Kaimu wana sura mbaya watu wanapokuja hapa. Waonyesha sura mbaya za kuchukia watu au za kufukuza watu au za kuonyesha hasira zao au machukivu. Wewe hujaona? Kwa mfano, mara nyingine watu utoa mifano wakasema mtu fulani katika panga hii huwa kama kwamba ukimuita tutumikia hataki, au waonyesha sura mbaya, au waonyesha jeuri, au waonyesha kibri, au pengine ni mtu ambaye hana nidhamu nzuri, basi tu ba umweka hapa, yua kuharibia kazi zako na wateja wako na vile vile yua kuharibia mama. Sasa hao wake wa mwalimu wanachukua sehemu fulani ya kuharibu kazi ya mume wao kitabia na kivitendo? Kwa kusema kweli, sijaona matendo kama hayo kabisa, na siwezi kujua, maana yake mimi huwa nikija hapa naja kwa shughuli zangu za tiba yangu na mwanangu na nakaa, lakini huwa sina uchunguzi ile kutaka kujua mambo ya hapa bila naendelea, na kila nikiangalia mimi sijaona kama kuna shida yoyote kwa upande wao, sijui, lakini mimi huwa sijaona kusema kweli. Na tangu uhudhurie kwa mali hapa, umewahi kushuhudia pigo la kuachwa mke wa mwalimu? Yaani kwa mke aachwe na wewe ushahudhuria mali hapa, yani ulikuwa ushajua mke fulani ni wa mwalimu na ukasikia ashaachwa. Umewahi kusikia pigo kama hilo? Kwa kusema kweli, kulikuwa na mke wa mwalimu ambaye alikuwa yuko hapa, na wewe mwanamke mkasikia kwamba amewachwa na mwalimu, na mwenyewe mwalimu akatuelezea na yale yalikuwa yametokea,
Lakini kwa kusema kweli kukuacha wate na ule mke pia baadaye tukamuona akija hapa, lakini sikutaka kujua ni vipi, maana yake niliposikia kama acha wate, lakini mwenyewe akawa anakuja kwa tiba zake vile vile. Basi sikuwa na mengi zaidi ya kutaka kuyatafuta ni vipi wala ni vipi hala. Asha. Na iwapo pengine mke wa mwalimu angekuwa ni mchukivu kwako, yani ni mtu ambaye wakuchukia au hakupendi weko mahali kama hapa, ungechukua hatua gani wewe kama mgonjwa au mganga wa kaimu ambaye umeapishwa pia saa hii waitumikia sehemu hii, ungeshauri vipi panga? Kwa kusema kweli, kama nilikuwa imekuwa kama hivyo, mimi lazima ningejaribu kuzungumza na mwalimu, na mwalimu mwenyewe nikasikia maoni yake, ningemwelezea kama vile ilivyo na ikawa mambo kama hayo, mwalimu aweza kuyajua, awe atakuwa alert, atafuta ni kitu gani kinasababisha paka ikawa hivyo. Manake nitakuwa siwezi kuzungumza kwa mtu yote, lazima mimi nizungumze kwa mwalimu mwenyewe, na mwalimu mwenyewe ndio atajua atanisaidia njia gani ataweza kunisaidia kama mzee mimi. Lakini siwezi kuchukua jambo lolote juu yangu mimi mwenyewe kibinafsi.